Item
us from evil. Thy is the kingdom. The Lord be with you. And with your spirit. And the Almighty God bless all of you. Bless this. What is the name? This washing station. Okay, and washing station. The Almighty God bless the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you. Asante. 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 Very good idea. Nyota yako mashariki, nyota yako inajibu.
kuna enda tamra na rafiki nana mana kuja unakota malaki kumsujudi ya Bwana aliye kupamiki mundu imeiona nyota yako mashariki nyota yako najivuna enda tamra na rafiki nana mana kuja unakota malaki kumsujudi ya Bwana.